Jumamosi ya tarehe nane ndipo tutakapoanza. Hii sio training, hii ni training tiba, ni mafunzo tiba. Nimekuwa nikifundisha hii package ya tiba ama training kwa watu wengi na matokeo ni makubwa sana. Hii ni training maalum ama ni training ambayo ndani yake ni package pia ya tiba. Kwa wale watu ambao wanasikia moyo wao umechafuka, yani nafsi na maumivu, ina uchungu, kuna kumbukumbu za nyuma unashindwa kuzo overcome, umekutana na breakup, umekutana na mistreatment kwenye mahusiano, umekutana na experience fulani za kufeli kwenye mambo fulani, alafu unasikia nafsi yako inauma, ina uchungu usiokwisha. Kuna memories zinazokuumiza, kuna kumbukumbu mbaya, kuna matukio mabaya, kuna experience mbaya, kuna mambo uliwahi kuambiwa toka ukiwa mdogo katika ukubwani, yanakuumiza, yanakutesa. Na unaona kabisa maumivu yanavyoendelea ndivyo vitu vyako vinavyonyauka. Kila mahusiano unayoanza yananyauka, kila biashara unayoanza inafika mwisho, inaanza haifiki mwisho. Kuna shida kwenye nafsi, kuna uchungu ambao umekushikilia. Unaomba ushauri, unaambiwa na hili na hili, inakuwa haiwezekani. So nakukaribisha kwenye hii training na training tiba ambayo utakuwa na mimi. Nimekuwa nikifanya counseling na kupitia counseling zangu nimetengeneza hizi principle karibia 50 zitakazo kufundisha namna ya kung'oa na kutoa kilichonasa kwenye nafsi yako. Na nitakuwa nafanya kazi na wewe moja kwa moja. Hii ni training package ya siku 13. Kila siku tutakuwa tunasoma kipengele, vipande vidogo vidogo. Tutakava lecture zaidi ya 50 kupitia mfumo wa WhatsApp, lakini kwa siku 13. Na this is my, huu ni mwezi wangu wa kuzaliwa, mwezi wa 5, na hii ni zawadi yangu kwako. Nitatamani uchangie 10,000 tu kwenye hii package ya training. Sio gharama halisi ya kile tutakachokwenda kukipata. Lakini ukitoka hapo wewe tayari ni mwalimu na wewe unaenda kutibu mtu mwingine. So kama ungependa kujoin kwenye hii program, ni check kwenye namba yangu iliyoko hapo chini ya WhatsApp ya 0755633711. Alafu utafanya, nitakuelekeza namna ya kufanya malipo, na tuna siku 5 tu kwa ajili ya kuregister. Na ningependa kuna darasa la watu 10 mpaka 15 maximum kwa ajili ya kuwa na energy ya kutosha ya kuweza kuwahudumia watu wote. May God bless you and see you in the training. Ukisikiliza hili tangazo na ukisikia kuna kitu kinakusukuma ndani yako, unasema this is for me, iko mbele yako. It's almost free. May God bless you. Kanaga 20.